subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili usipitwe na stori zote za burudani. Kwenye vijiwe vya kidigitali hivi sasa stori kubwa ni kuhusiana na mhamasishaji wa klabu ya wananchi. Hapa namzungumzia Haji Manara kufunga ndoa usio bana lakini hivi sasa tena story kubwa imekuwa sio ndoa ya Manara, lakini imekuwa ni Diamond Platnumz naye bwana kutuahidi ndoa. Noma sana. Unataka kujua imekuwaje kuaje hiyo mpaka Diamond kuahidi ndoa na ameahidi kumuoa nani? Basi hebu tazama video hii mpaka mwisho, mimi nitakujuza. Subscribe ili usipitwe na mastori yote ya burudani. Okay, mchongo mzima umeanzia katika Instagram account ya Haji Manara, ambapo amehusika kumpost huyo mke wake ambaye amemuoa bwana siku za hivi karibuni. Na katika hiyo post hapo ndipo ambapo Diamond Platnumz akaja na kureplay ama kutoa maoni kwamba naye bwana anakaribia kuoa. Post hiyo bwana ni picha hii hapa ambayo ni ya mke hala. Bugatti ameandika maneno haya hapa kimshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia akaendelea kwa kuandika kwa sasa mke wangu anafahamika kama Rush Bugatti, au sio? Of course tunafahamu jina halisia la mkewe, ama kama ulikuwa ufahamu anaitwa Rushaina. So yeye anamuita Rush Bugatti. Safi sana, ni kitu kizuri, au sio? Hii inakuwa ni ndoa ya nne kwa Bugatti, lakini huyu anakuwa ni mke wa tatu baada ya mmoja kushindwa uvumilivu na kujiengua, ameomba kung'atuka bwana. So Bugatti amebakia na wake ama amemuongeza huyu na kuwa mke wa tatu, huku ikiwa ni ndoa yake ya nne. Na moja kati ya interview za hivi karibuni ya mama yake mzazi na Haji Manara, alisikika akionyesha design kama vile hajapendezewa sana na kitendo cha mtoto wake kuongeza wanawake ama kuongeza wake na kumuomba hii iwe ya mwisho bana, siongeze nyingine au sio bana so mambo ndo iko hivyo. Lakini kuhusiana na Diamond Platinum sasa akashuka katika uwanja wa comment. Lakini kabla Diamond huyo Rushai na mwenyewe amen mke mpya wa Bugatti alishuka kwenye comment, naye pia akaachia comment yake na kuandika El Bugatti. Bwana nakuweka emoji za mahaba nyingi sana. Lakini Diamond sasa yeye akaandika na mimi nipo njiani inshallah, na hii ndo comment ambayo of course ime trend na kuchukua umaarufu mkubwa sana, ina ina likes za kutosha, likes 751. Imagine likes 700 katika comment ya mtu mmoja, lakini ina replays zaidi ya 180 huko. Noma sana. Moja kati ya watu ambao alikuja na kumjibu Diamond Platnumz ni Mwijaku, ambaye of course ameibua hisia za watu wengi sana. Mwijaku alitoa lake la moyoni. Kama unavomjua bana Mwijaku waga bana yeye. Noma. So Mwijaku akamtagi Diamond na kuandika ndoa sio kwapa. Useme kila mtu anaoa. Wewe endelea kulea watoto wa washikaji zako tu. Hebu tuelewane kidogo hapo. Mwijaku kamwambia Diamond bana, wewe endelea kulea watoto wa washikaji zako tu. Anamaanisha nini kumwambia alea watoto wa washikaji zake, wakati sisi tunajua Diamond anamlea Tifa Dangote ikiwa ni mtoto wake. So Bugatti Mwijaku anatuambia ni watoto wa washikaji zake. I say. Hebu tuachane na hayo bwana. Comments nyingine ambazo zime replay hii comment ya Diamond ni za mashabiki, ambaye huyu hapa anasema Haji Manara na wewe unaoa au unachukua tu ma bana hii rola tuishie hapo. Lakini pia Manara naye bwana comment yake ilionekana katika posti hii ya Diamond, nao pia ni moja kati ya comment ambazo of course ziliibua hisia za watu wengi. So hii hapa ni comment ya Manara, ambaye yeye amemjibu Diamond na kumwambia ukioa karibuni njolo tana uniite jibwa. So kwamba uniite mbwa, uniite jibwa. Bwana sasa hii imekuwa ni kama vile ujumbe ambao unatumwa kwa Zuchu, kwa sababu of course kwa sasa Diamond anahusishwa na kutoka kimapenzi na Zuchu. Sasa hili swala la hawa
mastaa wengine kudai kwamba Diamond bwana haezi akaoa na nini. Hii nadhani inamjengea picha fulani hivi Zuchu, ambaye naye tutegemee muda wowote ule kutoka hivi sasa atawajibu, kwa sababu Zuchu kwa sasa amekuwa si mtu wa kukaa kimya. Tulishuhudia juzi kati hapo akiwajibu watu wengi tu ambao alionekana kumzungumzia vibaya, au sio bana? Akiwemo Ostaz Juma na Musoma, ambaye hivi karibuni bana aliposti picha ya Zuchu na ya mama yake, then akaandika maneno fulani hivi ambayo hayakumpendeza Zuchu, na Zuchu kwa kutumia ukurasa wake wa Instagram akatoa hisia zake za moyoni na kuonesha kukasirishwa na kitendo hicho na kuahidi kumchukulia sheria, japo mpaka hivi sasa hakuna lolote ambalo tumeshalishuhudia likichukuliwa na Zuchu. Ila endelea kuwa karibu na channel hii ili sio unapitwa na mastori yote ya burudani na updates za yote yale yanayoendelea, au sio bana? So subscribe right now, bonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa kila tunapo upload video mpya.